and welcome to my YouTube channel. My name is Yvonne Kezia, and like I promised, here we are. Yeah, we're going to catch a boat to go to the other side. If you're new here, please subscribe. Click that subscribe button below. Subscribe, eh? Leo tunatesa. Tunatesa yote, si ndio? Nika sola tu kundo. Sola ni sawa. Sola, kuna sola. But this place is just so beautiful. Look at that, awesome. Man. It's awesome. Look at that. Next time musiache nyuma. Look at that. Look at that. I've been told that those black things are just some rare kind of fish. I don't know what they are called. But if you know the name, please comment down below. Let us know. Peleka mkono chini zipi hapo kwa kupeleka chini sijui, lakini haa jamaa wanaweza kutolea ushuru. Kuna venye unaweza hapa chini. Wow, the ocean is so beautiful. Look at that. Na niko na crew wa nguvu hapa. So I have a very interesting crew squad. Say your name. Collins. Collins. Yeah, Violet. Violet, and there we have small fish. What? What? Hello, I'm Victor. Victor there. The big fish now. Where is the big fish? There's some back there. Back there. Hey, hey, tell us your names. Tell us your names. Ongeti Diaries. And I'm Jenny. Who is that big fish? Duncan. Duncan. Is that our boat? Seems so. Is it possible? Mtu kupata two fish kidogo aweke kwa chupa. Abebe aende naye nyumbani. Mtu two fish. Kile two fish mtu tu. Eh, nataka ngeje jage. Hizi tunava? Eh. Na kubata tu mko vanga. Ni Mama. Wewe ni mimi mwenyewe nimeshikana mkono pisi. Wewe ni ngeje. Eh? Sasa tena tuko back bench tena. Hey, hey, hey. Kilo. Save yourself. Save yourself. Mimi ni mimi. Sinaona tu wameingia wametosha. Wewe kuna. Je. Kama ni sikia. Kuna kidogo. Na space hapa. Okay, hiyo swali uliza. Nimelaka kukupa kwa nini jibu. Put on your safety gear. Rafu yake tu ndio wala kuzeta. Haya. Ask your question. Kuna mtu ana? Live gear. I'm going to go to the hospital.
see the dolphins. No, me da garoto que ya pasan. We are waiting for the dolphins to come out. Dolphin in Johnny. Dolphins, please come out. That's Nona. We are here for you. Oh, do you want to? Please come out. Okay. Lagi ni yoyi nagito mayo. Sasa, they waited for us to pass. Watch on a good. Usiache huku peke yake. I was told that we have to balance. We have to balance this board. Yeah. Dolphins, where are you? Hizo ni machupa. Ilikuwa karibu. Wow, that's beautiful, eh? Wow, check that out. This. Balancing? Yes. Balancing? Wow. Wow. That was... Wow. Juu hizi hapa, hebu angalia nyuma yako. Angalia mbele yako. Wow. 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 Na ushike simu vizuri. Nice. Wow. Thank you. Aha. Thank you, Dolphin. Thank you. Oh, mjua COVID washaenda. Thank you. Wow. Thank you.
umerembeshwa? Wow. Look at that. My squad. Hey squad. What's in special in here? And by its mix of fresh orange. Cassava, this is cassava. With the coconut. Ama with what? Yeah, with coconut. Tuendelee ni chakule. Hazijaisha. Angalia hizi. Hizi ni vifuniko bana. Hapana, hizi. Ona hii hapa, hii nyama ndani. Sasa ndio chakula hiyo. Yeah, what? Hii ya juu. Toa hiyo ngozi ya juu. Nakula hii. Eh, unakula hiyo. Okay, give me yours. Nasikia mazazi kwa so nutritious, eh? Can I have one? Ukikula hiyo the white ndani. Ukikula hizo unaweza ishi miaka mingi. Miaka mingi. Nataka kupasua, nipe nipasua. Nasikia pia so. No, this is not octopus. This is crab. This is crab. Please. Ehe, hivyo unaanza kutoanisha. Bas. Piga huu picha sikia raha. It has like a sweet taste. Sweet. So hii ya juu pia hii inaliwa. Alafu katikati yake baadaye iko na kuna mfupa. Aure shells wanafanya biashara waka intermarriage na local people. Wakatoa tribe ambayo inaitwa Gumba. Ambayo inamaanisha smell of a fish. Eh? Sasa tunakula sana samaki. So hapa ni Gumba. Eh, hapo tuko Gumba. Wewe ni asubuhi samaki, saa 7 samaki. Hi guys, we've come to the end of my vlog. I'm so happy that you came with me. I hope that you've enjoyed. Kindly subscribe to my YouTube channel for more interesting videos. Don't forget to share and like. Give it a thumbs up, guys. Thank you and bye.